Mheshimiwa Hamisi Idi Deye, mwakilishi wadi eneo la Chiwani, ameaga dunia. Mtazamaji, taarifa ambazo zinatufikia hivi sasa ni kuwa Mheshimiwa Hamisi Idi Deye, ambaye ni mwakilishi wadi eneo la Chiwani, ameaga dunia. Karibu, hii ni ndani ya Kangwana Media, jina langu ni Charles Kangwana. Mwakilishi wadi eneo la Chiwani, Hamisi Idi Deye, ameaga dunia. Deye ameaga dunia baada ya kuhusika kwenye ajali barabarani mapema hii leo karibu kwenye barabara ya Malindi Garson. Aidha, kupitia ujumbe rasmi kutoka kwa katibu wa chama cha UDA kwenye ukurasa wa Twitter, Cleophas Malala ameandika hivi, nitanukuu maneno yake: "This morning we received the sad news of the untimely demise on Honorable Hamisi Idi Deye Ndoyeni, our member of County Assembly, Chiwani Ward, Galole Constituency, Tana River County. His death, a result of a greasy road accident along the Garson." Hadi kufikia kifo chake, Mheshimiwa Idi alikuwa kiongozi wa wachache kwenye bunge la kaunti ya Tana River. Nasi tunaungana pamoja kutuma risala zetu za rambirambi kwa familia ya mwenda zake. Hii ni ndani ya Kangwana Media, endelea kutazama, tutazidi kukuarifu mengi zaidi pindi tu yanatokea.